Na katika juhudi za kabiliana na dhulma za kijinsia katika kaunti ya Tana River, serikali ikiongozwa na kamishna wa kaunti David Koskei imeunda makundi ya ushirikiano na mashirika mbalimbali ili kusaidia kupunguza dhulma za aina zote. Miongoni mwa dhulma zinazokabili jamii katika eneo hili ni ukeketaji, majeraha yanayotokana na kucharazwa, mimba za utotoni na utoro wa watoto shuleni. Ili kabiliana na changamoto hizi, makundi haya kwa ushirikiano yanaendesha kampeni za uhamasishaji kupitia redio, kuandaa mikutano ya kijamii kwa wanaume, wanawake, wahudumu wa bodaboda na hata viongozi wa dini. There is no water in the village. There is no toilets in the village. So girls are forced to go to the bushes and they are forced to go kilometers to go and fetch for water, and that means girls are more vulnerable to be raped, more vulnerable to child marriage, to teenage pregnancy and all sorts of gender-based violence. Upande wa dini, upande wa masomo ya shule, upande kila upande, ukeketaji, kila dhulma tumetupata sisi wanawake.